sana. Mkwaje. Kabisa. Uh-huh. Yeah. Hey, we're excited to have you today here today. I'm excited too. Uh-huh. Yeah. So kindly jiintroduce, utuambie unatoka wapi na what is it that you do? Yeah, so Nell Monison. Mm-hmm. So mimi natokea saidi naitwa Mukuru. Huko ndo nimezaliwa, nimelelewa, hiyo ndo mtaa. Mm-hmm. Representing. Yeah. Yeah. Mm. Uh-huh. So what kind of music unafanya? So mimi nafanya nga reggae. Mm-hmm. And afropop. Mm-hmm. So na fusing the two. Mm-hmm. Ukiangalia muziki yangu uta realize reggae, a lot. Mm-hmm. Of reggae, a lot. Yeah. Of uh-huh. Afropop, yeah. Any particular reason kwa nini ulichagua kufanya those genres of music? First of all, it's because I love conscious music. Mm-hmm. And you know, you are reggae in a hit the best way, your side. And then uh-huh. Of course life lazima to have fun. Yeah. Lazima to inge club, lazima uh-huh. tufanya nini. So yeah. That's why afropop. So uh-huh. Yeah, being on those both sides. Mm-hmm. Domana. Mm-hmm. Yeah. Okay. Mm-hmm. So in the few years zenye umekuwa ukifanya muziki, how has it been for you and ni challenges gani umepata trying to push your music forward? I think ni challenging. Muziki mm-hmm. si rahisi. Muziki utamka tu leo ndio utaandika uende mm-hmm. studio, but after the studio what next? I think mimi ni kwa hiyo point ya after uh-huh. studio what next? Uh-huh. I think one of the biggest challenges, first of all, ni kupush muziki, yeah. ku market muziki mm-hmm. because also there is a lot of resources involved kuweza ku publicize yourself online. Mm-hmm. Hata kukuja hapa tu lazima utafute fare kufika huku, yeah. you understand? Mm-hmm. So I think pia kutafuta those networks ni one of the biggest challenges. So I think hiyo ndo ile point ya marketing, hiyo ndo key for mm-hmm. any artist. For any artist. Yeah. So hata ngumu zaidi si kuproduce ngoma. Ukisha produce bado hujafika kwa hadolia. Tunaipeleka wapi? Tuna market aje? Yeah, kuproduce, of course pia iko na challenge zake juu mm-hmm. pia for you to be able to produce quality music si rahisi. Lazima pia upart with some resources. Mm-hmm. So I think but after that, because unajua, utaki tu fanya ngoma, then ikuage. Ni wewe tu na familia yenu, yeah. unamsikiza kwa hao. Uh-huh. Unataka pia watu wasikiza mziki. Mm-hmm. Na kui get out there, of course, lazima, umake sure una understand what you're doing. Mm-hmm. Nelmo, new song? Yeah. Kwa nini new song? Kwa, how? Kwa nuna jita wimbo? New song, hata si juu ya mana has explained how nilijipata nikijita new song, but ilikuwaga tu, ilikam by default tu, mm-hmm. mm-hmm. na ikastick, wasi wakanda new song tu. Mm-hmm. But yeah, I think kuna time yenye nilikuwa, every time nilikangoma kampia, ile time yenye nilikuwa faya tu, unajua kuna time nilikuwa produce two song for the sake of, and then yeah, yo had new song ikakam, mm-hmm. then wait. Decided. Ulikuna produce ngoma for the sake of? Kutoa ngoma. Unajua ukiwa msanii, huh. maybe kuna yenye wajapitia, but kitambo ile time ku access studio ilikuwa challenge. Mm-hmm. Most of the time ulikuwa wafanya ngoma and then quality. Yenyewe utumia, hata nikikutumia, unasema, hey ngoma jo, quality, utumia DJ hapo hivyo, anasema, hai, haiwezi. Unaona? So, kuna hiyo time, unaona, kulikuwa na hiyo period before ku understand what is quality mm-hmm. na vitu kama hizo. Mm-hmm. So, yeah, so that's you know, the time I'm talking about. So would you say your process for you, your time ya kutoa ngoma just for the sake of saying it, is it important kwa journey ya msanii? I think it's important mm-hmm. because people understand quality na pia every time unatuma ngoma uko very cautious about quality. Mm-hmm. Unajua, jumini usema hakuna haja nitumie DJ aniambie mm-hmm. ai, hii ngoma iwezi. Wacha nijue before hata nitume. So that nikimtumia, yeah. yes, ni option ya kucheza ama kutocheza. Yeah. Ya isikuwa hati nijue ya quality. Uh-huh. So I think ni important sana. Na ni wasani wengi sana wa understand uh-huh. what quality means. Uh-huh. So I think ni very important kujua. So that usisemage nani ataki kunicheza. Ataki kunicheza ngoma yangu. Unaona. Uh-huh. So I think ni important sana. Quality ni important. Na it has something yenye. Na umesema utaki utumie watu ngoma zako. Mm. Washindwa kucheza just because of quality. And especially for upcoming artists, inakuanga very hard for them kutoa ngoma. Kuna quality poa. Mm. Unajua pia resources kidogo ni shida. Mm. What would you advise them when it comes to kufanya ngoma quality, maybe with budget yenye haijafikia ile level yenye mtu anaweza taka? I think kitu ya muhimu kwanza ni kupata producer na kuunderstand. Naweza kuambia, for example, nilianza kufanya mziki hapo ma 2012. Then mm-hmm. nikaachanga mziki because nilikuwa like, ay, sioni ni nini na do. Then back in 2015, nikamita producer mwenye alikuwa na ni understand.
So hata ile time sikuwa na do, mm-hmm. bado alikuwa anamproduce ya ngoma quality. Yeah. Unaona? So kumit producer ule ana understand, umse ana mm-hmm. understand, anajua. So hata kuproduce ile time yenyewe uko na idea kali, atakuproduce either uko na do ama una do. Yeah. I think hiyo ndio ile kitu important because mm-hmm. most of the time tunaenda kwa si hata understand touch yetu. Yeah. Unaona? Anajui umse beat gani itamsuit ama unaona? Mm-hmm. So I think ni very important. Mm-hmm. Mm. Na ukisema una need producer mwenye ana understand, what does it mean for producer kuku understand kama msanii? First of all ni ku understand your financial status. Yeah. Sisi wote muhimu kabla upate do. Hata kama ni 1,500 kabla uweze kukupata hiyo 1,500 ni challenge. Ni challenge. So mtu first of all ana ku understand on that point and then second mm-hmm. ku understand muziki una do. Understand your strength and your weaknesses. Yeah. Mm-hmm. Mm. Okay, all right. Umeniambia, you have a youth program in Unaran other yeah. than music before yeah. we even get to the new song that umeleta promote leo. Tell us a bit about the youth program that you run. Goal yako ni gani kwa for that specific program? Yeah, so venye nilianza kufanya muziki, one of the biggest challenges pia, venye tulikuwa sema about marketing, kupata show ya kuperform. Unajua wasanii wanapenda kwa stage, kwa site. Umetoka Mkuru, umekaa mtaa, umesikia kuna show ya KICC, umekuja, umeanza kungangana na MC, akupe slot. Yeah. Hizo ndo zile vitu nimepitia for long, nimepitia. And then ilifika point niko like, eh, wacha nianze, find a way kujicreate that platform. So, pale tukiwa pale Mkuru, back in 2013 mm-hmm. tuka start an event inaitwa Mkuru Awards. Mm-hmm. So Mkuru Awards, then baadaye 2 years later tulikuwa tunafanya once a year, then msi anaenda home. Then 2 years later tukasema niaje, wacha tuanze a youth program kitu wenyewe tunaweza tuna engage mm-hmm. all along the year. So tuka form our organization inaitwa Mkuru Youth Initiative mm-hmm. and that was 2015. Then in 2019 tukafungua youth hub. Yeah. A youth hub inaitwa Mui Hub. Mm-hmm. So basically hapo tuna produce muziki, tuna do videos, tuna do film, pia tunafanya other campaigns kwa community ku make awareness, like sasa hivi tuna run awareness pia from last year tulikuwa mm-hmm. tukidua more about COVID-19 yeah. na tuka hizo. Mm-hmm. So tuna do a lot ku engage my youth but mm-hmm. also putting muziki as a key. Yeah. Najua mimi ni artist. Yes. So nikikuwa hapo alafu hakuna muziki ya watu wajina. Yeah, so music is key kwa ile kitu tunadua hapo. Kwa hii initiative. Na tunasupport wasanii tofauti kwa community. Mm-hmm. Tunatafuta different opportunities for artists. So iko hapo kusupport my youth but also kuweza kuimprove hiyo even quality ya artist, ya production. Like for example, even the song tumeproduce it pale, video tumefanyia pale. So it's a very good platform for young people. Okay. Umesema you mnasaidia wasanii ku produce vitu quality, you know, kuwasaidia in terms of their music. Kuna mtu mwenye mlisaidia na mali penye amefika sasa hivi unaweza ona na useme hiyo ni kazi yangu and I'm proud of that. Yeah. There are a couple. Mm-hmm. First of all, naweza sema mimi kwanza na mimi. Wewe. Yeah. Then of course there are other artists. Mm-hmm. Kuna wale tunak now. The, yeah. So there is an artist like Elena. Mm-hmm. There are artists like kuna artist mwaka Easy Cocktail like Sera Chui. Tumwak now in so many ways. So kuna already, but also it's still another sama bado, we're still pushing to see us getting even higher heights. Yeah. So there are so many artists, sometimes hata nikiweza kwa mention sahi, wengi sana wame benefit in one way or another. Mm-hmm. Because like for the studio tumefungua last year around November. So still with that, tuko pia kwa hiyo process bado, ya to build that network through the studio. Yeah. So, na tunaelekea hapo. Mm-hmm. Maybe next time ukiniuliza na kuambia nani? Na unamjua. So yeah, tuko kwa hiyo process. All right. I hope we will get to see our watu including yourself mo hapa. So before tumalize nataka niambie about the new song Disco Fire. Yeah. Mhm. Tuambie maybe concept yake as we wind up. So basically Disco Fire ni ngoma tu ya kujibamba. Mm-hmm. Na it talks about music a lot. Yeah. Ina talk about when you listen to music, how do you feel ukisikiza muziki?
because tunajua, of course these are trying times, tunajua kitu ina happen, tunajua said kwa lockdown, wezi toka sahi ufike Nyeri, ama ufike Kisumu City, ama Coast, tunajua. So but at the end of it, tunajua, of course tunajua ni watu wanasafa sahi, but the most important ni mental nourishment. So kusikiza mziki, mziki plays a big role to make sure pia tuko psyched up na everything. So that is the basically hiyo ndo role ya hii ngoma. Unaona? Kuna ngoma zingine zangu to talk about different issues, but for this one, sikiza ujibambe, put on your dancing shoes. Jibambe tu, ukiwa tu hapo home, hata kama club zimefungwa, hapo tu home. Na hivyo unajua sisi ndio tunafanyanga hapa. Tuna make sure tu wamejibamba kutoka home. Kabisa. So tuambie before wajibambe, you know, wasimame wakati huko kwa nyumba. Watu wanaweza pata wapi ngoma zako? Yeah, so mziki yangu iko kila mahali. First of all, hiyo ni point moja ya marketing. So it's all over all platforms, from all streaming sites on YouTube. Ukisearch tu for Nelmo new song, utapata hapo. In fact, there is another song, but that is not the basis for today. Yes. You can go pale on YouTube and see it and share it. Like, subscribe, share. Yeah, subscribe, share. Yeah, cha muhimu ni to promote. I'm so happy that it's keeping it Kenyan. Keeping it Kenyan all the way. That, you know, that's the way to go. Exactly. So, me, ukienda tu, hata niwaambia wase, enda tu kwa Google search Nelmo new song, then utapata platform zote hapo. Zote zako. Ni easy ya hivo. All right. So, kuna anything unataka kusema, tukimalizia, and kutuma salamu yoyote? Na big up to everyone who has made Nelmo new song, kufika even to this point. Every person mwenye na support my music. Najua ni hard. Sa ingine ni wakupa kumention names. But I would want to pick up my producer, Missy, and video director, Jarik. They support me in so many ways. And also, watuka kina kocha, people who are pushing to make sure that my music is out here. DJ Sweet K, and everyone else. Mtu yote, yani ule nishika mkono. But all, yani ni ule msi mwenye ameenda pale kwa YouTube, ameenda pale kwa any streaming site, aka like, aka share, aka listen. All right. So thank you so much for coming through. Appreciate sana. Kabisa. And we wish you all the best in your music. Na initiatives zako zote, and we hope to see more of your artists over here. Of course. So thank you so much for coming through. Appreciate. Right about now, it's Disco Fire by Nelmo New Song. Yeah.